Wewe, kuja hapa. Vipi, mimi? Wewe, kuja hapa. Rada. Rada ndio nini? Rada ndio nini? Ngeje Kiswahili bwana. Shikamoo basi. Habari yako? Nzuri. Ehe. Naona unatembea tembea na kupaka, unaenda wapi? Basi nilikuwa nimepotea. Umepotea? Niko naenda kwa stingi mena. Sasa unapotea na unapita hivi kama salamu yanga watu bwana, pesa huisha. Sasa basi ndio hiyo. Salamu yanga watu wa makaa bwana, kazi huisha. Ehe. Niko naenda kwa stingi men association. Hii mambo iko huko au huko? Stingi men. Stingi men. Stingi men association. Oh, nyinyi ni wale vijana wa stingi? Sasa ulikuwa naenda kwa grupu yao? Niko naenda huko. Sasa sijui ni huko au huko. Sasa ndo namba unaambie mwelekeo. Au huko? Umepotea bwana. Kuja hivi. Naona hii ukuta. Naona hii ukuta. Naiona. Kuja simama hapa nikuonyeshe. Unaona hii ukuta? Naiona. Kanyaka hii ukuta. Kanyaka tembea tembea tembea. Utafika kwa hiyo pozi. Subiri kidogo. Nikanyage ukuta au barabara? Wewe fuata ukuta. Elewa venye nakwambia, ukanyage ukuta kwani ni yenyu? Sasa basi. Fuata ukuta. Mbele ukuta hapo hivyo upite kwa hiyo posti hapo mbele. Utapata umeandika hapo usikochoe hapo. Eka hapo kinyesi. Yesu. Ukishamaliza kinyesi zima kocho. Eka kinyesi. Ukishamaliza kuweka kinyesi, umeamka? Nimeamka. Songa mbele. Hapo mbele yako kidogo utapata building imeandikwa. Usitupe hapa takataka. Chukua bagi yako, tupa hapo. Hiyo bagi sio takataka, tupa hapo hiyo takataka. Uiduke kwaya. Nitupaje barabara hapo? Tupa paka hapo penye umeandika usitupe takataka. Paka si bag basi. Mbele ya hiyo building tena kuna parapara. Ukifika kwa hiyo parapara, vunjika mguu yako ya right. Kuvunjika tena? Wewe elewa venye nakwambia, vunjika mguu ya right. Mbele yako tena ukipita kwa hiyo parapara tena, vunjika mguu yako hiyo left hiyo. Wewe elewa venye nakwambia, acha kuniuliza maswali. Vunjika mguu yako ya right ya left. Kanyaka, utapata building imeandikwa hatari. Usijaribu kupita hapa, hatari tenja. Wewe kanyaka, pita na nguvu, pita na hasira kabisa. Hii unamacha vipi? Nikasirika? Usiwe kukasirika, pita na hasira. Uko na hasira wewe? Aya, niko nayo lakini. Basi ukifika hapo pita na hasira. Imefifi? Imefifia kidogo. Una bahati. Enda sasa. Mbele yake utapata building mrefu hivi. Mrefu vipi? Mrefu hivi. Hiyo sasa ndio Stingy Men Association. Umeiona? Nimeiona. Umeiona? Naiona lakini imeiona kidogo. Mbele ya hiyo building umeandikwa Stingy Men Association. Hiyo sasa. Building mrefu hivi. Hapo ndio utakuwa umefika, si ndio hivyo? Ama ulikuwa unataka direction gani tena? Nadhani ni mko hivyo sasa. Umeelewa? Umeelewa? Nimeelewa. Umeelewa ama umeelewa? Nimeelewa. Umeelewa? Nimeelewa. Nenda basi. Nenda kubwa baba wewe vipi? Wewe nenda bwana, ulikuwa unataka direction ama maelezo wewe? Wewe vipi? Kwanza upendo baraka, nikuchunge nitajisumbua. Wejichunge tu mwenyewe.